Na kwa hivi sasa mtazamaji, sasa tunaingia kwenye sehemu ya mjadala. Kama nilivyokuwa nimekueleza, juma hili nzima ni juma la kutoa hamasisho kuhusu watu wasiosikia. Jamii ina uhamasisho unaostahili? Jamii inawachukulia hawa watu vipi? Wanapata huduma ambazo wanastahili kwa njia inayofaa? Na malezi yakoje? Hii leo mtazamaji, tutakuwa na wageni hapa, wawili ni wazazi. Mmoja ni Florence Pakata, yeye ni mzazi asiyesikia lakini amejaliwa mtoto ambaye anasikia. Karibu sana kwenye studio zetu. Asante sana. Pia tunaye Nixon Kakiri, yeye ni mwenyekiti wa shirika linalojihusisha na maslahi ya watu wasiosikia nchini. Karibu sana Nixon. Asante sana Agnes. Na pia ninamuona mzazi mwingine, Teresia Simba, yeye ni mzazi anayesikia lakini amejaliwa mtoto asiyesikia. Atakuwa anajiunga nasi wakati wowote kuanzia sasa. Namuona tayari ameingia kwenye studio na atakuwa anajiunga nasi katika muda usiokuwa mrefu. Na tunaye Damian Evans, yeye ndiye anatusaidia kutafsiri lugha ya ishara. Mtazamaji, sasa tunaingia kwenye mada. Florence na Teresia wote ni wazazi na wanawalea watoto ambao kwa kiwango fulani ni tofauti. Mwanzo, Florence, ulipojifungua mtoto anayesikia, hali ilikuwaje kutoka mwanzo ikizingatiwa kwamba wewe hausikii? Mwanzo nilikuwa naona hata akilia anaweza kosa kuelewa. Kwa hivyo nikasema lazima, wakati analala namguza kidogo, nikisikia analia nasikia ni kama anasonga kidogo, kama anatetemeka kidogo, nitajua mtoto wangu anasikia analia. Alafu pia nilikuwa naogopa wakati mtoto analia, unajua wakati wewe ni mama ndio umeanza, hakuna njia ambazo unaweza zungumza naye. Lakini wakati nilipata mtoto, niliona mtoto wangu, nilikuwa namwangalia ana kwa ana ili niweze kumuelewa. Nilikuwa nataka mtoto wangu ajue mimi sina uwezo wa kusikia, anijue. Na pia nafikiri ilikuwa hivyo wakati nilikuwa na ujauzito, na pia mtoto wangu pia alijua mimi siwezi kuzungumza. Wakati mwingine nilikuwa naona ananielekeza mahali akitaka, kama analia anataka kitu, anataka kunyonya, wana nionyesha kwa kidole, mimi namwangalia kwa macho, akiwa na furaha, akiwa anacheka, nilikuwa naona hatukuwa tunazungumza kwa njia ya kuzungumza. Na labda wakati wa ujauzito wako, wakati ulipokuwa unaenda zile kliniki kupata huduma, labda ulikuwa umeandaliwa kwa kiwango fulani, iwapo utampata yule mtoto ambaye anasikia jinsi utakavyomshughulikia, ama iwapo utampata mtoto asiyesikia kama wewe jinsi utakavyo mshughulikia, ulikuwa labda umeandaliwa kwa kiwango fulani? Asante tena. Unajua wenzetu ambao wasikii na wale ambao wanasikia, tuko tu sawa tu, tuko pamoja tu, tuko tu sawa. Wakati mtoto anazaliwa uko na yeye peke yako. Sasa wakati mimi nilipata mtoto, labda mtoto ajui, ujui jinsi ambayo utampatia maziwa kitaka. Sasa kulikuwa na nini, mkaguzi ambaye alikuwa hospitali, mhudumu hospitali alinisaidia, alikuwa ananisaidia nikitaka. Hakuwa anazungumza, hatukuwa tunazungumza, lakini ningeweza jua kama ilikuwa ngumu. Saa zingine mama yangu alikuwa anakuja na ananisaidia, lakini kuzungumza nilikuwa nazungumza, atukutukuwa nazungumza na mkalimani, hata na tukiwa hospitali wakati nilipofanyiwa operesheni nilikuwa tu. Alafu wakati nilijaliwa na mtoto ilikuwa ngumu. Saa zingine daktari anazungumza na wewe, unaona, anasema wewe sasa hauna uwezo wa kusikia, itakuwaje? Unaona, ujui kama mtoto anapumua vizuri, itakuwa aje? Utakuwa unasikia akilia akiwa mbali ama kwa karibu, utajua akitoa sauti? Kwa hivyo ni Mwenyezi Mungu tu ndiye alinisaidia.
kwa sababu mimi nilikuwa namuona mara nyingi akikimbia. Unaona? Na pia wakati wa kupata mtoto haikuwa rahisi pia. Ilikuwa kitambo sana. Ne pale hospitali wakati nilifanyiwa operesheni nilifanyiwa na nikajaliwa mtoto, ilikuwa nzuri lakini sikuwa naelewa, sikuwa na ule ujuzi wa ndani jinsi ambavyo nitamshughulikia. Asubuhi mara kwa kawaida asubuhi nilikuwa nampeleka na muosha. Sikuwa namuosha vizuri, anakuwa msafi. Saa zingine baada saa moja daktari anakuja na piga kelele, anauliza wewe nyinyi watu kwa nini mmemwacha hapa na kuna shida. Sasa zingine namuosha, lakini pia kulikuwa na tetesi nyingi hospitali. Sasa walikuwa nasema kuna jinsi ambavyo unafaa uoshe mtoto hivi na hivi, nikajua. Lakini sasa daktari walikuwa na gombanisha hao nini walikuwa watu ambao walikuwa wananihudumia hapo. Alafu pia kulikuwa na mambo ya ujumbe, kupata ujumbe pia haikuwa rahisi. Mm-hmm. Asante sana kwa hayo maelezo ambayo umeweza kutupa. Bila shaka utakuwa unatupa kwa kindani wakati tutapokuwa tunaendelea. Sasa nimhusishe Teresia. Karibu sana Teresia Simba kwenye studio zetu. Wewe ni mama ambaye unasikia, ulijaliwa mtoto ambaye hasikii. Tangu mwanzo hali ilikuwaje wakati ulipojifungua huyo mtoto na ukaweza kuambiwa na wataalamu, huduma ama madaktari kwamba mtoto wako hana uwezo wa kusikia? Vile nilipata mtoto wangu sikujua haizi kusikia, lakini after 6 months nikaanza kuona kuna shida. Nikaelezea mume wangu, nikamwambia ni kama mtoto haizi kusikia. Akaniambia 6 months mtoto bado, but kama mama unajua kuna hiyo hisia ya kuwa unasema niko na watoto wengine. Niko na 4 boys, so ni watatu. Ako na miaka mingapi? Ako na 9 years. Ako na 8 years, ana turn 9. So nikaanza kukua na hiyo hisia that haezi kusikia. So nikakuwa tu ninaendelea. So nikaanza of course pia mume wangu akaanza ku observe, na kijana wangu mkubwa anacheza music kubwa. And kama niko hapa na mtu anakuja, unless nikuje mbele yake ndio anaweza kusikia. Anaweza kuniona, anione ndio ananiona alafu ndio anatoa expression. So after maybe a year or so ndio tukaenda kwa hospitali, daktari akasema yenyewe mtoto wetu hawezi kusikia. Kwa hiyo hicho kipindi chote hadi mwaka mzima huko umempeleka huko umempeleka hospitalini kuangaliwa iwapo anasikia, anaweza sikia ama hawezi? Sikumpeleka hospitali kwa sababu mtoto akifika, by the time mtoto afike 1 year, hata wengine kuna ile milestone ya mtoto anachelewangwa. So pia kuna ile uoga ya nafikiria nini kusema. Lakini kweli, kabla ya huo mwaka mmoja uisha, kuna zile kliniki ambazo mtoto hupelekwa. Ukimpeleka haikuwa bado imebainika, ama wewe mwenyewe huko unasema kliniki? Si kliniki ya kuangalia masikio, ni kliniki ya kuangalia weight, ni kliniki ya kuangalia weight. Lakini pia hizo milestone hatua kwa hatua huwa pia zinaangaliwa. Well, si kliniki zile tuko nazo huko Kenya, huangalii masikio, wanaangalia hizo vitu zingine. But pia hutaki kumpeleka kliniki kwa sababu, nakwambia reason ni kwa sababu hutaki kusema mtoto wako hawezi kusikia, kwa sababu hao wengine uko nao na wanasikianga. So ni ile tuna observe. Nilikuwa na uoga. Ni uoga tu, ni ile pia hutaki kusema mtoto wako anaweza hasikii, but pia uko na matumaini na uko na imani kwa sababu atasikia, kwa sababu ni 1 year. Na si ati hana a make sound, na watoto haongeangi, but ana make sound, zile sounds za kawaida tu. Vile nimekuambia niko na watoto wengine na walikuwa tu wana behave the same. So of course huwezi enda kuambia daktari hebu niangalie masikio. Kenya huwezi enda kusema uangalie masikio. But now wale wanaoangaliwa kwa sababu ni kile ambacho nimekishuhudia. Yeah, lakini huenda labda hiyo sisi hiyo then mimi personally I sikuwa naona like acha akaangalie masikio, kwa sababu vile nimekuambia kulikuwa na uoga ya kwenda kusema ati mtoto wako haezi kusikia. So umengojea ndio uweze una matumaini. Unajua ataongea. Ulikuwa na matumaini kwamba hali by the time ifike 1 year ataongea. Haya. Sasa nimhusishe Nixon. Yeye ni mwenyekiti wa shirika ambalo linawashughulikia hawa watu wasiosikia. Umesikia kisa cha Florence na kisa cha Teresia.
Teresia ameweza kueleza vizuri kwamba ilimchukua zaidi ya hata mwaka mmoja kabla ya kujua kwamba mtoto wake hawezi sikia. Na amesema kile ambacho kilikuwa kinamfanya hata kuhofia ni uoga. Isije kwamba mtoto wangu nitambua kwamba mtoto wangu yuko katika hali hii. Hali hii ya mzazi kuwa mwoga. Yeye kwanza si mzazi, hakuwa mzazi mara ya kwanza, alikuwa na watoto wengine. Kuna wale wazazi ambao ni mara ya kwanza, first time mothers, first time parents. Na kuna hao wengine ambao bado wana watoto wengine lakini wanahofia. Hali hii ikoje? Tupe taswira kamili. Asante sana KTN News kwa kunikaribisha ili nizungumze nanyi. Kwa majina ni Nixon Kakiri, jina langu la ishara ni hili. Unajua sisi watu ambao wasikii tunatumia lugha ya ishara kwa sababu lugha ya ishara ni lugha ambayo watu wanatazama, si lugha ya kuzungumza. Muungano wa watu wasiosikia wanasema kuna 5% ya watu duniani ni watu ambao hawana uwezo kusikia. Kwa hivyo hapa Kenya ni kama 2.7 milioni. Hiyo ni kulingana na UN, muungano wa kimataifa. Na tulikuwa na census yenye ilifanyika mwaka 2019 ambayo ilisema tuko 918,000. Lakini unajua si ukweli kwa sababu kuna shida hapo. Ili linamaanisha kwamba watu wengi bado hawajui mambo ya watu ambao wana ulemavu. Watu ambao walikuwa na hesabu watu ambao wana ulemavu walikuwa wanakuja kwa nyumba ya mtu, kuna maswali yameandikwa, una uwezo wa kuzungumza, unaweza kujieleza, una uwezo wa kuongea. Sasa maswali hayo alionyesha kwamba nambari yetu ilipelekwa chini kama watu wenye ulemavu. Na sasa ukiangalia ukitazama mwaka wa 2009, mwaka wa 2019 walitumia kitu kinaitwa Washington Group of Questions kuhesabu watu ambao wana ulemavu. Kwa hivyo tukizungumzia mambo ya wazazi, ukiangalia nchi ambazo zimeendelea kama Amerikani, wakati mtoto anazaliwa, wakati anafika mwezi wa tatu, huwa anaenda anakaguliwa vizuri, wanaangalia huu mtoto alizaliwa, hata kabla azaliwe, kuna huo uwezo wa kutambua huu mtoto ambaye atazaliwa ana uwezo wa kusikia ama hatakuwa na uwezo wa kusikia, ili kutayarisha mzazi ndio akae akijua atamfanya nini, atampeleka afanywe urekebisho ama operesheni ambayo itamfanya aweze kusikia, ama atapeleka mtoto wake katika taasisi ambayo atafunzwa lugha ya ishara ili apate lugha ya kimsingi ambayo atatumia kuzungumza. Na alafu pia kuna hearing aid, kuna vyombo ambavyo vinatumia kutusaidia kusikia. Kwa hivyo inamaanisha mzazi anachaguo, lakini hapa Kenya mfumo huo bado akijapatiwa kipaumbele. Wakati Teresia alisema mambo yake, akuwa na huo, akuweza kukubali atapata mtoto ambaye hawezi kusikia. Tungekuwa na mfumo ambao unakubali njia ya mapema hospitali kuja kupeana suluhisho, kutayarisha mzazi kwa kukagua na kufanya uchunguzi kuhakikisha kwamba mtoto ambaye atazaliwa ana uwezo kusikia ama hawezi kusikia. Hata mimi mama yangu alikuwa ananiambia, alikuwa ananiona nikitembea, anaona naanguka, sitembei vizuri. Sasa heya akujua kwamba mimi sikuwa na uwezo kusikia. Wakati nilipelekwa hospitalini, wakaangalia ndani ya masikio, wakatafuta, wakapata kwamba singeweza kusikia. Na wakati huo alikuwa na miaka mingapi? Mamangu ananieleza wakati nilikuwa mwaka mmoja. Mm-hmm. Sikuwa na uwezo wa kutembea. Sasa yeye hakujua kwamba nilizaliwa kama na uwezo kusikia ama siwezi kusikia. Na iwapo kuna hiyo mbinu ya kuweza kutambua mtoto bado akiwa katika tumbo la mamake iwapo ana uwezo wa kusikia au la, mbona hiyo mbinu bado haijatiliwa mkazo humu nchini? Je, huenda labda ni ghali mno ama tatizo hasa liko wapi? Unajua Kenya ni nchi ambayo wanaita third world, iko katika kiwango cha tatu. Kwa hivyo tukiangalia maendeleo bado tunaendelea pole pole. Hatuko tayari, ule utayari hauko kwa sababu
tuna mwendo wetu ni pole pole. Lazima tuweleze watu ili waweze kupata kufahamu mambo haya. Ndio maana saizi tunaadhimisha wiki ya watu ambao wasiosikia. Jinsi nilikuwa naeleza, mfumo wa Amerikani wanaenda wanaangalia chembe chembe za DNA, alafu wanaangalia, kuna mfumo wa kisayansi ambao wanasema genetics, kuna kitu inaitwa chromosome, kuna T kubwa na kuna T ndogo. Kama kuna hiyo T kubwa, inamaanisha kuna uwezekano wa kwamba utazaa mtoto ambaye ana uwezo kusikia ama anaweza kusikia. Lakini kuna T mbili kubwa zote zikishikanishwa kisayansi, kuna uwezekano wa mzazi kupata mtoto ambaye ana uwezo kusikia. Kama ana huo chromosome unaoitwa TT kubwa mbili. Wanaume pia wana mambo kama hayo. Hiyo inamaanisha kuna uwezekano mkubwa kisayansi kupata mtoto ambaye hana uwezo kusikia. Kwa hivyo mfumo huo bado haujafanyika hapa nchini Kenya. Sasa ukitaka kutumia chembe chembe za DNA, mara nyingi utapata tunaenda South Africa ndio tuweze kufanya mambo kama hayo. Kwa sababu mfumo kama huyo wa teknolojia haujafika hapa, kwa sababu ni teknolojia wa ndani wa kuangalia na disi jinsi ambavyo mtoto hako kwa mama. Kwa hivyo ndivyo nilikuwa nasema kama kunaweza kuwa na suluhisho ya mapema inaweza saidia. Wakati mzazi anapata mtoto ambaye ana uwezo kusikia, anapaswa kufanya nini? Anapatiwa chaguo. Na pia kuna operation ambayo inafanywa nyuma ya masikio, kuna kifaa ambacho kinawekwa na kinaweza kuleta sauti na kusaidia mtu kusikia. Sasa baadaye wakati mtoto anakuwa mkubwa atauliza kwa nini uliniwekea kifaa cha kunisaidia kusikia, labda singependa hiyo. Kwa hivyo kuna mambo ya haki za watoto pia. Wakati pia kwa hilo swali, wakati mtoto anapowekewa hicho kifaa, labda ni mtoto ambaye amefika umri wa kufahamu, ana ufahamu wa kiwango fulani, huwa anaelimishwa kwanza kabla ya kupewa hicho kifaa? Wazazi wengi ambao wanakuja katika ofisi yetu ya muungano ya watu wasiosikia huwa wanakuja ili kutuomba tuwasaidie pesa, wachange pesa ili waweze kufanya operesheni kama hii. Lakini unajua iko na njia nzuri na pia na njia mbaya. Kwa hivyo tunasema hapa katika nchi yetu wazazi wengi wanafikiria ati lazima watoto wetu waweze, lazima kuwawe na uwezo wa kusikia, lakini ni gali kufanya operesheni kama hiyo. Na pia uwezi kujua kitakachofanyika hapo mbele. Wakati mtoto anakuwa na anapata uwezo wa kufahamu, anaanza kushtuka na shangaa kwa nini wanzangu ambao hawana uwezo wa kusikia wanaweza kuzungumza kwa lugha ishara, nami nimekewa mashini speciali nyuma ya masikio. Kuna wengine ambao inawasumbua sana katika maisha kwa sababu wanaona mzazi aliamua, lakini uamuzi wa mzazi haukunisaidia kwa sababu nikiwa mtu mkubwa na sina uwezo kusikia ningepaswa kutumia lugha ya ishara. Kwa sababu nilipewa kifaa hicho, niliwekewa nyuma ya masikio, labda sikuwa nataka, singelitaka nikiwa mkubwa. Kwa hivyo aliniamulia. Mzazi anasema kwa sababu ya mapenzi napenda mtoto wangu, wacha tu nimsaidie kwa sababu naamini ni mtoto na atakuja kupata uwezo kusikia. Kwa hivyo mara nyingi kumaanisha kwamba mtoto anafaa kuelimishwa pia pamoja na yule mzazi ama mlezi, pia anafaa kuwa ameelimishwa kuhusiana na jinsi ama hatua ambayo ataweza kuchukulia mtoto wake ambaye bado yuko katika umri mdogo. Mtazamaji, kufikia hapo nachukua pumziko fupi mno. Baada ya muda usio kwa mrefu tutarejea na kuendelea katika awamu.